tulikuwa tunafanya kiraho cha fingo. Kwa Kiswahili inaitwa kiapo, yani umeona mambo yote tangu mwanzo wa kipindi. Hicho kiapo walikuwa wanafanya. Kwa hivyo niko ana kwa ana na mtaalamu. Mtaalamu wetu ambaye ndio anafanya hayo mambo ya kukinga mji ama kulinda boma. Acha nimpishe akaweze kutueleza hayo yote alikuwa anamaanisha nini. Shikamo mamangu. Hai. Amana ya kuika chinga ile ya humuzini. Nikigiria machi hundo silia yeho. Sibabu bomariki kalari na tabu. Adamu mana sirima. Lazima agiria maware ni kuika chinga zaire ya humuzini ika mimi. Ile ya huinarinda adamu, ahoho, atuazima, hata mgeni andie kuza. Kisha iya analala bila wasiwasi. Na aria andambola na ukatili wako kwa usai kukokonze kwa sababu analenga muzi huu. Akifika haria huchanze, iye ni kukala anapata pigo sababu ya ukala haria huzahaika atu mamba kukala kukistwa mana dengereka umuzi. Na anapata kipigo huchanze. Hata ukichana mazacha. Baire huchinga. Sasa anasema nini mamangu hapa? Oh, eh. Mama amesema mambo very interesting sana. Naam. Amesema kwamba huwa wanaeka kiraho cha fingo kwa ajili ya kulinda boma. Naam. Yeah, so huwa akiweka ile kiapo ni kama ameweka watu ambao pia wao wanakuwa si watu wa kuonekana lakini huwa ndio wanaprotect hilo boma. So endapo nguvu mbaya yoyote itakapofika hapo maybe macho watu wenye macho mabaya chawi na hata mashetani watu wenye mashetani kama magics hizo hawawezi hata karibia hii boma wakifika tu katika nje ya hiyo boma wataanguka na sana sana kwa sababu wao wanaingia usiku so wataanguka hapo na ikifika asubuhi kama Mungu ameamua wamepata bahati anaweza kaenda kuona wako hali maututi wakiwa maututi. Kwa hivyo mtu anaweza akafa. Hiyo tayari kufa ndio kitu huwa wanafanyiwa lakini endapo atakutwa bado akiwa hai ni bahati yake. Ni bahati. Kwa hivyo hicho kiraho kikiwepo pale alafu mtu aje na nia mbaya anakufa papo hapo. Hapo anakufa. So akipona ama akionekana bado yuko hai huwa ni bahati tu. Hey, basi hiyo ni kinga kamili yani ya kitamaduni. Ni swala ambalo nimelipenda. Aya mwanzo pia ningependa kuuliza kwa sababu gani hicho kiraho kinawekwa pale katikati ya mji. Aya mama nauza mbono kiraho lakini kwa kahika ya mji. Inaikwa kahika ya mji sababu ya kukala ili hundo kawaida ya kiraho. Kiraho kakinde makui kwa chanze wala kanda ya mji. Kinaikwa kahika bomani. Ili andembola na mwambolero wa zuwa, andembola na mseru wa zuwa kwa vuri na kwa mwaka, lazima au mario hari ya huma na mulola. Ndo sibabu ya huzachika hari ya hukahika ya mozi. Aha, anasema kwa sababu gani? Amesema sababu kuu ambayo inamfanya aweke katikati ya boma ni kwamba unajua pale ndio at the center. So huwa kila nguvu yoyote ikiingia maybe na upande wa kaskazini, mashariki, yule mtu mbaya. Naam. Ile kwa sababu kiko katikati ya boma, lazima ataonekana ama kita sense kile kiraho cha fingo. Nimemsikia pia akisema kwamba kile kiraho yani kinalinda hadi wageni ambao wanaingia kwenye huu mji. Yeah. Inakuwa yani kinalinda hadi wageni. Yeah, ni kweli kwa sababu kila mgeni atakapoingia hapa kuna wageni pengine ni wazuri na watakuwa wameingia hapa so pengine kuna mtu mbaya ambaye amepanga nje. Aha. Na yule mgeni kwa bahati mbaya kwa sababu uweze jua binadamu pia ubinadamu ni kazi mgeni pia anaweza akaja na hiyo ni mbaya na anakuja kukutembelea je kinaweza kikamathiri kinaweza kinadima kumugwira yeye sababu kazi retototo na amani. Hapo nimeelewa kabisa. Sasa hapo watu wakuwe makini kabisa. Usiende kwenye mji hata kama wewe ni shangazi. Uje na nia mbaya. Kwa hivyo sasa yeye ameeleza kwamba mgeni yoyote hata atoke wapi lakini akiwa sio mzuri. Naam. Ana nguvu hizo za giza. Basi akifika hapo ataaibika. Ataathirika. Ataathirika kwa sababu
hakuna vile ataweza kuingia katika boma hiyo. Aha, sasa kwenye hicho kiapo mlipokuwa mnaweka pale katikati, niliona kuna kibuyu kama kibuyu kidogo, alafu kaanza kufunga zile karatasi zile nani vitambaa. Kwa vitambaa vina rangi tofauti tofauti, ni kwa sababu gani ulikuwa unafanya hivyo? Vile vitambaa vina sababu zake. Sababu kuna ile bendera na kaniki na bafuta, zile zina sababu zake, ni zile za kile kibuyu, kale kabuyu kidogo. Mimi nikisema maneno yangu huwa inafatana na ule uganga wangu. Kwa hivyo kuna ile inaitwa mbare na ile nyingine inaitwa habasi. Naam. Na ile nyingine tena inaitwa kaya. Mm-hmm. Kwa hivyo yale makomba yale ni pamoja. Makomba yanafanya hiyo kazi. Aha, sasa linga ni makomba ni nini? Ni vile vitambara. Sasa unajua pale umeona kitambara cha cheusi, chekundu na cheupe. Lakini kwa lugha ya Kigiriama na pia kwa lugha ya Kiganga hivyo hivyo wana majina wameita. Ndio maana ametaja majina ya Kiganga. Ndio maana hicho kitambara cheusi wanakiita mbare, unaona? Mm-hmm. So kwa hayo majina hayo ndio umeona yana tofauti. Kwa hivyo ni kwa lugha ya Kiganga. Aha, kwa hivyo kuna swali hapa kabla tujaendelea. Nataka tukuuliza kile ambacho ningependa kuuliza. Kufanya hii kiraho, lazima mtu uwe wewe ni mganga ndio ufanye ama mtu yeyote anaweza akafanya? Anauza ni mtu yose ana dimakutengeza ama nuka leo mganga na una vimanya? Nuka leo mganga na una vimanya. So amesema ni lazima uwe mganga, tena uwe unawajua, kwa sababu sio waganga wote wanaweza kufanya hivyo. Ni kweli mtu. Nimeelewa hapo. Lazima uwe mganga ndio ufanye kiraho cha fingo. Aha. Kwa hivyo sasa kuna kile kibuyu ambacho alikuwa ameweka, je, kuna chochote ambacho uwekwa ndani ama kuna kwa nani? Haya, anauza muria ndani ya hicho kibuyu kaka no kadonga, muna vitu zeka mundani ama reka visho kama? Muna vitu ni zihoika. Mhm. Vya kutuana na zihoho vigareo makomba. Mhm, vitu zia. Na maneno gangu. Una mihi ya fingo muria. Muhi wa kwanza unaifa mbobokele. Muhi wa hiri unaifa mkaya. Ndomi hii ni joi kila haria. Zika goma kwa zamu zika tembe. Zika tembe. Pandani. Aha, anasema anatia nini kwenye hicho kibuyu? Amesema pale kuna aina ya miti. Sasa zile tembe zake ndo ameweka, zile mbegu. Naam. Sasa amesema mtu wa kwanza ameweka unaitwa mbombokele. Naam. Na mti mwingine mbegu zake unaitwa mkaya. Naam. Ndo ameweka. So hizo ndio mbegu ameweka mle ndani. Aha. Kwa hivyo anatia ndani zile mbegu na anasema kwamba kuna maneno yake ambayo ya Kiganga ambayo anatamka. Unajua nimeanza kujua Kigiriama mimi. Nimeanza kukisikia. Anasema kuna maneno yake ya Kiganga ambayo anatamka. Kwa hivyo sasa mimi ningependa kuuliza mamangu. Kwa mfano wewe unafanya kiraho cha fingo ndio kiapo cha kulinda mji. Je, mtu yeyote aliyoko bara ambaye anataka mji wake pia ulindwe, hizi dawa zinaweza kufanya kule bara? Zinaweza kufanya. Zina dima kuhenda vio sababu ya kukala. Ukikala uzaminisha na unatabu na uzane na maneno gagoga, ukala unahenza uganga. Una dima kukala unalasha zinara kwako na ziriahu zambazo kukala ni sadaka yendizo kala na kuhendera kazi undalasha uwe. Alafu zinara kwako niriumire na uze uhaleo mzigo ndoka ikiru hata kala ni manzi hiyo. Lakini ukale usawa. Lazima kale ni mganga ndipo ndika kwa maana ukimtengezera ndipo ndenda sitemwe. Iye nikikala dzira mtengezera haha iye mwenye kwa sababu ya akure. Ni ndane na maneno gangu kwa kumupa iye hata gago maneno gago ga mimi ndo ndiko kwa ndane na iye kuko. La si kukala be ni mganga haa. Ni masikizano yani. Maana ye wahehi kuzikifwa na wakure naye kuhendaze kuzikifwa vishu. Sasa mama anajaribu kunieleza, amesema mtu yote atoke bara ama hata Marekani, Japan, akifika hapa atamtengenezea
kile kibuyu naam. Na kuna maneno yenye ataongea naam. Atampea na mwambie akifika nyumbani kwake pia akachimbe ardhini mm-hmm. arudie yale maneno aliyoambiwa na huyu mama. Aha. So akirudia maneno kama hayo then ndio itaanza kufunction. Aha, asiporudia hayo maneno haifanyi. Kwa hivyo maneno yana nani? Maneno yana umuhimu mkubwa sana yani. Kabisa. Yana nguvu. Yeah. Tuseme yana nguvu yeah. sana. Aha, hapa sasa nimemuelewa na kipindi nacho kinakaribia kufika tamati. Kwa hivyo kile ambacho ningependa mkiwaaga mtazamaji ama mkimwaga mtazamaji, mumueleze tu mtu akihitaji mambo kama haya ataweza kuwapata wapi. Alafu mamangu pia atoe maneno yake ya mwisho kwa mtazamaji ambayo anaweza akahisi kwamba yatamfaa. Ni sawa. Nikianza kumwambia mtazamaji jinsi atakavyokutana na mama huyu. Kwanza kwa mtandao wa Facebook tunapatikana kama New Generation of Coast Life, Instagram New Generation of Coast Life, kwenye YouTube channel tunakwenda at the same name New Generation of Coast Life. Kwa hiyo ndo mitandao yetu, mtu yote atakayetufuata atatupata. Na pia kwa nambari zetu za moja kwa moja 0748427374, ama pia unaweza kutufuata mtandao wa WhatsApp kutumia namba ya 0792218843. So hiyo ndio mitandao yetu ambayo tunapatikana, na ukitufuata tutaweza kuwasiliana na kukufikisha kwa mama huyu. Shukran sana The New Generation of Coast Life kwa maandalizi mazuri. Nataka maneno ya mwisho mama angu akaweze kumuaga mtazamaji. Haya mama, namba unene maneno ga mwisho ukikala unalaga kipindi kiki. Haya, ungemwambiraje mtu aje sikira kwa bara na tainsi zingine makiona unaambiraje wewe? Kuambira kwa mimi be ni heri ni nunu anangu mambo kukalande ni murio ni heri ni mu viongozi yangu. Mukale muna dimako ni pangira heri mzisho kuzahaha. Muni mali rea jeni ambo kukalama nambo lako onze na mukipata muni reheri. So mamangu anasema azi kwa sababu hii ni kitu anafanya. Naam. Lakini sasa ni kama pia kama ni kipaji chake na amebarikiwa na kufanya. So pia ni kama ajira kwake. Ni ajira. Kwa hiyo kitu anaambia mtazamaji ni kwamba anahitaji wateja kuja kuwatengenezea shida zao na kuweza kuwatatulia. So naam. Wateja wakuje kwa wingi, akuja watibu. Kulinda boma zao pia wakuja na magonjwa kwa sababu kuna wakati nilimhoja akasema anatibu lakini hatukumpa nafasi hiyo tiba za magonjwa tofauti tofauti kabisa. Hayo yote anatibu. Kwa hivyo chenye anakiomba sasa hivi ni kuhitaji wageni kwa wingi na aweze kuwatatulia matatizo yao. Asante sana, haina tatizo. Natumai wapenzi kutoka bara, kutoka Afrika Mashariki na Kati watamtafuta ambao watakuwa na matatizo ama tatizo la kukinga mji. Inaitwa kiraho cha Fingo. Nashukuru sana, asanteni sana. Na imani kwamba mtazamaji hapa popote alipo atakuwa anataka kulinda mji, na yote ambayo atataka kulinda mji wake ama kukinga mji mnafanya kiraho cha Fingo ambacho atakuja afanyiwe, kisha mji wake hata wachawi hawezi kufika mahali hapo, na akiwa pia na magonjwa tutazidi kuwasiliana ndugu yangu kabisa. Mimi nashukuru sana mamangu, amefanya maandalizi mazuri ya kulinda mji, amefanya kipindi kizuri sana, na imani tutazidi kuwasiliana ili awaoneshe mengi zaidi watazamaji. Karibu sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mama ambaye anafanya tiba za kiasili. Anapatikana huku Malindi, Kakuyuni. Tumetembea hadi huku vitongojini. Huyu ni mama ambaye anafanya, inaitwa kiraho. Leo tumefanya kiraho cha Fingo. Kiraho cha Fingo ni Kigiriama. Kwenye Kiswahili inamaanisha ni kiapo cha kulinda mji. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji kujumuika nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mie naomba kung'atuka, na kabla sijang'atuka, basi naomba ukihitaji basi mambo kama haya, ufate at New Generation of Coast Life kwenye mitandao yote ya kijamii. Pata pia at KUTV Kenya katika mitandao yote ya kijamii.
jamii. Usisita pia kunitafuta na hodha mwenyeendesha chombo hiki uwaridi tamu katika mitandao yote ya kijamii. Mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji. Wiki ijayo tukutane muda kama huu na saa kama hizi kwenye mitindo ya kipwani. Kiwa nami Toto Show, uwa linalunukia na kuvutia rangi ya jogoo. Ninawika kokoriko.